Muda ushaenda sasa hivi. Karibu saa 12:30. Yes. Ndio nakwambia jana kuna sehemu inabidi niwahi. Mbona unafunga vifungo? Sasa kwanza. Naikuwa na haraka. Umeamka? Niamka poa tu. Kwa mwezi. Kwa hiyo ndio nenda kuniambia. Nabidi niende. Unajua. Sababu kuna pesa hapa na vitu gawana. Mimi natoka hapa. Tupata breakfast. Alafu baadaye tutaangalia utaratibu na nikipata pesa nitakutumia. Sawa. Mimi naenda na hizi changes kwa sababu Makonda watanidai baki na hiyo. Sawa mpenzi wangu. Lakini jana jana Muha amenikopesha unga pamoja na dagaa. Na ananidai. Deni analonidai hata hii shilingi 1000 itoshi chochote kile. Sasa sijali wife wangu. Sawa. Mchana nimekuambia na kutumia pesa. Kwa hiyo pesa nitaunganisha pamoja. Anakudai shilingi ngapi? Anadai 2700. 2700. Ndio. Basi wewe na amani mke wangu. Sawa. Kwa hiyo pesa upate breakfast. Alafu mchana na kutumia pesa ya lunch. Sawa. Sawa. Okay, take care. Naondoka. Sawa. Kazi njema. Okay. Bye. I love you. I love you too. I love you so much. Nina basi tutachelewa. Baby. Ndio tutachelewa.
Hivi haya mambo mpaka lini? Ina maana tuseme hakuwa na pesa kabisa? Eti anasema atanitumia, na wala sina uhakika kama hiyo pesa atanitumia au vipi. Sasa hii 1000 naenda kununua nini na acha nini? Na humu ndani sina kitu chochote kile. Moja nitoke, nitajua huko kitakachoendelea. Hani, umerudi? Nimesharudi mke wangu. Wow, hongera. Uko peke yako? Pole. Asante. Pole. Asante. Pole na kazi mke wangu. Samahani nimechelewa kutoka kazini. Okay. Kumbe umerudi? Nimerudi. Basi sawa. Yaani wewe baba, kwa vivu jambo. Na socks umesubiri nikuvue baba? Usijali lakini niko kwa ajili ya kukusaidia mpenzi wangu. Mzee mke wangu ameshapiga hodi. Kwa hiyo vitu kusahau ni sehemu ya uzee. Sasa nataka nikunyoshe miguu ani yangu laziz. Najua umechoka. Asante. Usishtuke. Tumia maji ya moto hivi. Kidogo, sio sana. Haya mke wangu. Haina shida. Unajisikiaje lakini? Najisikia raha kwa kweli. Kweli? Huko ndo anasema ndo kupendwa, ndio huku. Sitakuja kuachana na mke wangu. Asante sana. Nasikia damu inazunguka mpaka kwenye ubongo. Umeanza. Mambo ya ndani kwa ndani hayo. Asante sana. Shikamoo baba. Shikamoo mama. Marahaba binti, ujambo? Jambo. Wewe Shija wewe, ulikuwa wapi muda wote? Nimetoka sokoni mama. Soko gani muda huo? Muda wote mimi nimekuja hapa, babako yuko peke yake. Wewe upo huko eti soko. Wewe siku hizi umebadilika, si ndio? Hapana mama, sio hivyo. Mama Shija, binti ni kama vile mmepishana naye tu. Wakati unaingia wewe, naye ndo muda huo ndo alikuwa ametoka. Sidhani kama ni muda wa kutisha sana. Unajua huyu mtoto anaharibika siku hizi. Hivi kulikuwepo na vitu gani vya kumpeleka huko sokoni muda wote huu? Unajua nimekaa hapa tangu karibia nusu saa nzima. Mtoto huyu hajarudi nyumbani. Alafu wewe ndo unamtetea. Kumhukumu kwa jambo hili moja. Kama na mambo machafu anayofanya kule, tutajua tu. Wala si mjanja kiasi hicho cha kushindwa sisi kujua. Lakini tumpe muda. Tutajua yote. Kwanza, ni vitu gani ulifuata huko sokoni? Hebu nenda ukaweke vitu huko. Ukaandae chakula haraka sana. Fanya haraka nakwambia. Nenda.
Okay, yani. Naam. Naomba kwanza niende huko jikoni tukaandae chakula, si ndio? Wewe pumzika kwanza, si ndio? Shukrani. Okay. Sana mama. Oh, shala. Okay, nice. Hello. Baby, Abe, nakumisi mpenzi wangu. nakumisi pia. Naomba unipigie tuongee baadaye. Mpenzi, subiri kwanza nijue umefika salama au la. Kufika nimeshafika. Sema nipo nyumbani na wazazi wangu. Lakini mpenzi, mimi sikuongea nawe hata kidogo tu. Naomba unipigie baadaye, sasa hivi na kazi. Mpenzi. Halo? Niambie. Sasa unaendeleaje mama? Salama, sijui wewe. Niko vizuri. Niambie. Kuna pesa nimekutumia hapo, umeiona? Sijaona. Kwani umetuma shilingi ngapi? Nimetuma 5,000. Basi itakuwa message bado haijafika. Utafiki basi hao. Sawa, lakini mbona hii 5,000 ulotuma haitoshi chochote bado? Najua haitoshi, lakini bado nimekutumia. Kwa utaweka mambo sawa. Asa, lakini ina maana amekata simu. Sasa hivi tena natosha nini? Kwani wewe unatusulia lakini. Poa. Nataka nitoe hela. Mtandao gani? Moda. Toa namba hiyo. Kuna 5,800. Toa tano. Namba ndio hiyo. Somea. 26. 43. 43 mwisho. Ya rubegisi aje rubegisi. Unaona message? Karibu. Wewe. Nimekwambia uje huku ufanye nini? Niandae chakula. Hivi unanichukuliaje humu ndani?
Na hiyo simu inafanya nini hapo mezani? Hapo ndo unaandaa chakula, si ndio? Hiyo simu, si ndio? Nisamehe mama. Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Hapana mama, ilikuwa tu mara moja. Unakuja kukaa kuongea na simu. Lakini mwanangu, mbona kama naona unabadilika sana? Unajua unakoelekea unaenda kuharibikiwa. Na nikisema ni nyamaze tu, wewe unaharibikia. Unaharibika kabisa. Lakini mama, nimeshakuwa binti mkubwa. Hakuna kibaya. Una ukubwa gani wewe hapo ulipo? Juzi tu umemaliza shule. Umerudi nyumbani tayari ushajiona mkubwa, si ndio? Sio hivyo mama. Na ndio hicho kinapelekea nikwambie kitu, ukae kwenye simu tu. Usifikiri kwamba mama kaniambia kitu fulani, alafu uanze kukaa kwenye simu, uchati, mara upige simu. Nisamehe mama. Ulishindwa kumwambia kwamba uko nyumbani na una kazi, si ndio? Nimemwambia mama, ndio maana nikaacha. Mwanangu, sikiliza nikwambie. Haya maisha usifikiri kwamba ni rahisi kama unavyofikiria. Tunakoelekea huko ni kubaya sana. Ni heri ya jana kuliko leo. Umenielewa? Lakini kubali kufundishwa na wazazi, na wanasema asiyefunzwa na wazazi wake ufunzwa na ulimwengu. Utakuja kuyakumbuka haya maneno ninayokuambia. Safi, samahani. Najua nimekusumbua. Lakini naona kama nakufahamisha, nimekuona tangia kule nikasema labda nikufuatilie, pengine ni wewe. Wewe ni Jeni? Ndio, umenifahamu vipi? Ni muda mrefu nimekuona. Sema ni muda mrefu pia umepita tangu tumetoka kule nyumbani. Lakini nimeshangaa kuona mazingira haya. Sijui mimi unanikumbuka? Nyumbani? Ndio. Kwani wewe sio mwenyeji wa Mbeya? Ndio. Okay, Isa. Yes. Na fly umenikumbuka pia. Sema umebadilika ndio maana. Ndio hivyo maisha ya mjini, tumekuja mjini kupambana, si unajua tena. Kweli sijakufahamu kabisa. Alafu tunajua tena mambo ukishafika huko mambo yanakuwa mengi, watu ndio kama hivyo mnabadilika, mionekano tunakuwa hata tuwafahamu. Na kawaida. Pia hata mwenyewe umebadilika. Sema nakumbuka kipindi kile kule mlikuwa mna tabia moja kumbia yule babu miogo yake shambani, nakumbuka na wenzako. Acha masiara bwana. Ni mambo ya muda mrefu, si unajua utoto. Okay, lakini naona umeng'aa siku hizi vipi? Hamna bwana. Hamna lolote, kawaida tu. Na okay. Sasa unajua kuja yenyewe hii hapa tusije tukavamiwa. Si unajua hamna hata vibaka huko. Taitu wa amani kabisa. Mjini hapa. Sema nini? Mimi kuna sehemu nataka niwahi, lakini ningeomba unisaidie namba yako ili tuzidi kuwasiliana. Maana nimefurahi sana kukuona. Sasa ni muda mrefu sana. Hivi uliondoka mwaka gani kule? Muda mrefu. Sasa hivi mwaka wa 3 nadhani. Ya. Nipe namba. Yapo. Wale marafiki zako bado hapo? Wakina au uliwaacha kule kule? Wakina Abduli? Iseni mrefu. Na wenyewe tumepotezana, na wenyewe hapo wanapambana huko kivyao. Si unajua maisha, lakini tunawasiliana. Nafikiri yupo
Mwanza, alifika Mwanza. Basi sawa. Haya, poa, mimi nitakuchukua. Kweli. Sina njaa inauma. Sasa nikisema niendelee kumsubiri kwa muda huu nitajichosha tu. Acha nilale tu. Sawa sana. Oh. Vipi kusumeni? Sasa hivi ni muda gani unarudi nyumbani? Sana kwa kusalimia mama. Yeah. Umeshindaje bwana? Mimi umeniacha mimi hapa. Nilipaka sasa hivi nina njaa. Nilikwambia toka asubuhi nadaiwa na Muha. Hela ulonitumia mimi haijatosha kitu chochote. Humu ndani ilikuwa hamna mkaa, hamna unga, hamna kitu chochote kile. Haya unanirudia mimi saa 5 saa 6 kasoro. Kweli? Hapana. Najua nimekosea hilo. Sawa. Lakini samahani. Njaa inauma. Okay. It's hapa na chakula. Sasa mama, kwanza mimi napenda yani, hauna hata hasira za haraka. Ila sasa mama, hapa ni 10,000. Itakuwa pesa manunuzi ya kesho. Sawa. Kesho jitahidi tupike chakula kizuri, ugali. Hapa sasa leo kweli umeni. Hapa leo nimeamini kweli Mungu alikuwa ameenda kutafuta. Acha. Mimi kula vile pesa unajua tena. Mimi ni mwanaume. Na natamani kesho upike ugali. Ana ugali ule wa Kisukuma. Sawa. Sawa. Utafuta mboga nzuri upike. Tutakula. Sawa mama. Hamna shida. Basi wewe maliza kula, mimi nijiandae. Turudi tulale.
Halo? Yes, mambo. Salama, naongea na nani? Nani? Isa. Wewe. Sasa simu yangu mimi. Nimesema nipe simu. Hebu lete simu.